tukipigana na ufisadi, hakuna kabila, hakuna chama, sisi tunapigana na wezi. Tuko pamoja? Na ufisadi ni wizi. Huku mkishika mwizi, mnaanza kusema kama ni wenyu ama si wenyu. Si mnadili na yeye? Hata kama ni brother yako. Do you start having a conversation, huyu ni mwizi wetu, huyu si mwizi wetu? The thing we want to say, na yangu mimi yangu tu nataka kusema kitu moja. Mwizi ni mwizi. Mwizi ni? Hakuna kabila ama huku mtu akiiba na kujanga mnagawanya. Mtu akiiba pesa za umma na kuja mnagawanya. Si anapeleka kwake. Wale ambao wanatuibia hawataki hiyo mambo ya handshake. Wamefuruga kwanza hapa kwetu Central. Wamebeba wajumbe wetu. Lakini wacha nimwambie huyu mtu ananunua wajumbe. Ukinunua ishomwa hapa Kikuyu, wananchi wa Kikuyu wote ni wa Uhuru. Ni wa nani? Kwa hivyo unachukua mtu mmoja unaumpa mali yako yote ukifikiria ya kwamba umenunua watu ya Kikuyu. Ukienda huko kwa Nyoro, ile kijana ni kitinda mimba yangu. Sasa ndio anakohoa sana. Ukimwekea mambo yake yote unafikiri ya kwamba umenunua watu ya Kiharu. Wewe tafadhali, Mkikuyu kutoka wakati wa Maumau huzungumza na lugha moja. Nala wetu wa kutuonyesha njia ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sio Nyoro, sio hii mtu ya Kikuyu hapa. Mudukaro kile mudhenyongika yo beja kaima itina lebade mwe. Anafikiri kuna mahali yameenda sana. Tumeona mengi sisi. Wewe ni deputy president. Ati pesa yako utanunua watu Kenya mzima. Mkikuyu hanunuliwi pesa. Alikuwa na pesa nyingi hata kuliko wewe. Ile umepata saa hii Mkikuyu alipata thamani. Sije kutuonyesha pesa saa hii. Thamani. Kwa Kikuyu kama tatu wawe naweza kuchangia wewe. Sababu na sio pesa ya kuiba. Ni pesa ya kufanya nini? Ya biashara. Kuna mwingine anazunguka hapa. Anazunguka anasema, oh, tuna deni, tuliahidi, oh, tuliahidi. Wewe peleka siasa yako ya pesa nane nyumbani kwako. Sisi hatuna deni na mtu. Hata kama saidine ni kanisa, kuna harusi ya kanisa. Bibi akitaka uwe kwa nyumba mtakaa naye kweli? Utasema kusema bana? Kaa kando, kwa sababu nimeona kuna shida. Kwa hivyo hatutaki kuwekwa nini? Uoga. Unaambia oh, tukisema hivi watu yetu huko watapigwa. Kwani Kenya hii ni ya nani? The deputy president. Kama wewe imefika wakati you cannot respect the president and what he says, then leave this government, utoke uende, uanze safari yako ya kutengeneza 2022. Ndio? Tunakubaliana hivyo. You cannot be saying the handshake and Raila are being used to fight Jubilee and protect the Jubilee when the actual fact of the matter ni kwamba wewe deputy president, you are fighting the handshake and fighting Raila, and the actual person that you're fighting is Uhuru Muigai Kenyatta. We are here to say that we must fight the war against corruption irrespective of where you come from. Na kama kuna kabila we are targeting one tribe. Na hiyo tribe inaitwa corruption. So if you belong to that tribe, kama wewe ni mshirika wa hiyo kabila inaitwa corruption, we are coming for you. Wewe kabila yako inaitwa corruption, hadi unahangaika. And I'm shocked. Kama tunatafuta wezi wa pesa, na wewe hata hujaitwa uandike statement, hujaitwa DCI, hujashikwa, hujatajwa mahali, lakini uko na wasiwasi mwingi, unasema they are targeting me. Wewe hujaitwa mahali. Why are you worried? Ni hata jina yako hujatajwa. Wewe unatembea kila mahali ukisema they are targeting me.
unless you know the truth that we don't know. Sawa sawa. Mimi nataka kuongelesha watu wa Central. Hii handshake imesaidia watu wenu kufanya biashara Mombasa. Imesaidia watu wenu kufanya biashara Kisii. Imesaidia watu wenu kufanya biashara Kakamega. Imesaidia watu wenu kufanya biashara na biashara yao kuimarika jijini katikati. Kweli si kweli? Kwa hivyo mtu ambaye anapiga handshake kwanza ni adui wenu. Kweli si kweli? Saa hii kuna mtu mmoja tayari ameonyesha wazi akipata urais Uhuru atapata chama kuu. Na Raila atajua kilichomfanya kanga kupata pembe. Sasa ukianza kuleta vitisho na dalili yako inaonyesha kwamba Uhuru watakula cha mtemakuni, unafikiri watu wa Uhuru watalala? Uhuru ana hasara, anaenda retire. Kenye wewe ungekuwa unamfanyia Uhuru ni kumuoshea miguu, kumnawia vidole mikono na kueleza Uhuru ni kusaidia namna gani kumalizana na visa. Nikiwa mkubwa wa National Security Administration, ya kwamba iko watu wamekuwa wakitisha kinoti, lakini nataka kuhakikisha Wakristo na Wakenya wote wakati huu hata pesa kamati yangu imemuongezea kinoti aweze kufanya kazi. Na ningetaka kusema wale ambao wanaota watawacha kuota, wakati itafika watu wataenda kwa jela. And this is going to happen. Many people are trying to politicize the war on corruption, but they are forgetting, even if they try to think that all of us are going to keep quiet, we are not going to keep quiet. And I want to remind them, there was a gentleman called William Wilberforce in the British Parliament. He stood alone to fight corruption, to fight the issue of slavery, and he succeeded. So here are the members you're seeing who are supporting Uhuru Muigai Kenyatta. We are going to stand with our president until this war is won.